Naam, hujambo mtazamaji. Ni matumaini yangu kwa mahali popote ulipo umzima na ubweri wa afya, na karibu tena kwa mara nyingine katika taarifa za channel hii. Jina langu ni Samuel Bryan. Waziri mteule wa madini Ali Hassan Joho amefichua utajiri wake akisema kuwa ni bilioni 2.36 kwenye mahojiano na kamati ya bunge leo hii Jumapili ya tarehe 4. Joho aliweka wazi utajiri wake akisema kuwa inatokana na majumba aliyonayo Mombasa, Vipingo, Nairobi pamoja na Malindi, akiongezea hisa yani shareholdings katika biashara za kifamilia, vitu vya thamani alizonazo yani valuables kama vile saa ya mkononi na mwishowe pesa alizonazo kwenye benki. Kando na Joho kuwa waziri mteule katika serikali ya Rais William Ruto wa Kenya Kwanza kutoka chama cha upinzani ODM, pia aliwahi kuhudumu kama mbunge wa Kisauni kisha kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa kwa miula miwili, nafasi ambayo kwa sasa inaendeshwa na Abdul Samad Sharif Masira. Asante kwa kutazama taarifa hii, na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kukomenta. Na kumbuka pia mtazamaji, unaweza kutoa support yako kwa channel hii kwa kutuma chochote ulicho nacho, huenda ni 10 bob, 20 bob, 30 bob au chochote ulicho nacho, umeruhusiwa kutuma kupitia nambari ya simu ambayo ni 0740354235, 0740354235, na nitashukuru zaidi kwa support yako. Asante.